baruni ziko wapi? Upro ile baruni yako. Oh, katika safari yangu tatembea nawe. Kidogo, nani ako in charge ya pesa? Uondoe yote. Joji, uondoe pesa yote, kwa sababu kama uko na kando, tunalipia tu ukareheiga na ama upatie mwenyako hapo bele yako. Kwa hiyo mia, na tutaiweka hapo. Tuweke hizo candles. Tunaanze candles ama we start with the balloons? Candles, okay. Wacha tuanze na kando. Tunafanya kitu gani? Tunaweka hizi candles. Kitu ya kwanza ni kusema, no matter what we go through, our fire will keep burning. Sitafanya biashara tena kwa sababu nilianza ikafanya hivi. No. We are saying no. Todoturi ya gai. Sidio? Gai munene. Amen? Oh, sorry. Nimeambiwa tutamalizia na kando kwa sababu mkiweka kando on, kuna mahali mtaenda kuwekelea pale dani. Kwa hivyo kado tubakishe kidogo, tutaongezwa. Kwa hiyo tuanzie na balloon. Hizo kado, I beseech you, na wafanya kazi wale wote mko hapa, sababu I believe Kenyans, we are blessed people. Nairobi, we are blessed people. Sisi tunafanyaga biashara. Hata kuna mtu anatokaga nyumbani hana fare, unarudi nayo. Sababu ukikuja, sasa nimeona panti ingine inauzwa hapa, nilinunua yangu 500. Nimeona hapa 100. Yaani Nairobi hii, yaani unakuja tu unachukua panti hapa 100, unaniletea ofisi yangu 500. Eh, kama uko wagira ate. How do you sell me panti 500 na umeichukua hapa 100? Na kwa sababu sikujagi na huku chini, lazima watu wakule, lazima wakunywe. So watu na Nairobi ni kuangukia, Nairobi ni kufanya nini? Kazi. Wewe wenyewe unataka ati ni kama ni shamba la mawe. Yaani unachukua panti hapa na 100. Unapele kuna bewe wako chini ya bei ya hawaine. Na bei ya jioni unaniuzia 500. Sasa nimefaya 500 na nimekuta 100 hapa. Alafu pena bra, nakuta bra ingine hapa at 50. How do you sell bra 50? Alafu mimi niliyetewa nikaambiwa nichukue bei ya jioni to 350. Nimekuliwa 300. Nairobi, we are blessed people. Todo tiko ya. Eh? Doigira di kare adhivi no yene. Live there. Sitakula nini jasho ya wenyewe. Mimi nitangengana kivyangu. Mungu abariki kazi ya mikono yangu, right? Na kwa sababu Mungu abariki kazi ya mikono yetu, ningetaka sasa kwa zote them. Ile wimbo, nataka tuimbe hiyo wimbo after. Uniruhusu tu kidogo tu, msijali, so that mkuwe na wakati mzuri. Sidio madam? Kado tutaibani later. Sasa ile kitu tunafanya ni balloon, na imeandikwa message. Yako imeandikwa je mami? Let me see yako imeandikwa je. God, remember the souls of the departed people. So sad. You know, kile tunasema, no matter what we go through, we will remain firm and strong. We are quitting to worry. No worrying. Neguo. No matter what, we are not giving up. Kama unafanya kazi, sunbeam, inua mkono wako. Kama uko hapa ama hata neighborhood, ulichomekewa na kitu, inua mkono. Sema, mimi nimeapa, sitakufa moyo, sitaacha biashara, nitaendelea, maana wewe Mungu umeniweka hai ukiwa na mpango mwema juu ya maisha yangu. Fanya mikono yako isema, mikono yangu imebarikiwa, itafanya kazi, itapata pesa, imebarikiwa. Wekelea mkono kwa kichwa na usiogope. Mungu anakusema, sema, mimi nitaishi kwa furaha na afya jema na amani. Sitaogopa, mimi ni wa Mungu. Na nitapenda Kenya na kuombea Kenya, maana Kenya ni nchi yangu. Mimi nimebarikiwa, kila siku nimebarikiwa. Nitaendelea kwa nguvu zake Mungu. Amen. Ruaria na gayoso, mfanye hivi Mungu. Wasema, Mungu wewe nakupenda, wewe ni Mungu wangu, hutaniacha na nitaendelea. Amen. Where are the candles? With all the wonderful messages we have on the candles, tunataka kusema, we are strong together. Do you know we are strong as we are united? Do you know that? We are as strong as we are united. Tukiaga hinya ni kunyitana. We are as strong as we are united, and we have to keep moving. Amen. So we lift them. Where are the balloons? Sorry, it's the balloons.
Lift the balloons. Tulikuwa tunataka tusishikanishe hivi alafu ziende juu. Connect na bili bili ama tatu tatu ziende juu. And as they go up, we are telling God, Father, this is our message to you. It is a message of hope. We are going far. We are going far to the glory of your name. Are you there? Mwana usehemu yangu. Goja, goja usirushe kwanza. Ebu shika turushe pamoja. O katika safari yangu tate. Haya tu inuwe na inuwa na juu sasa. Tuanze 1, 2, 3. Tukisema pamoja, goja kidogo. 1, 2, 3, tutazirusha, sidio? Tunasema our message to God. Ate totirago wa goa. No matter what may come our ways, our lives are in the hands of God. Kenya is in the hands of God. Nairobi in the hands of? In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. To lose his water in Jesus' name. 1, 2, 3. Pamoja na wewe. Pamoja na wewe. Katika safari. Roho wa Mungu anasema hizo balloons zimejawa na different colors. Ni kweli? Roho wa Mungu anasema tadikiri iduge tayagai. Roho wa Mungu anasema different colors. Those are different tribes in Kenya. Na Mungu anasema every tribe is important. Kabila, kila kabila ni ya muhimu. Every tribe is important in the eyes of God. Amen. We work together. Tumeona majenzi wanatufanyia namna gani. They are telling us we are all strong together. Usifanye hata hawataki kujua kabila gani, hawataki kujua unaishi Ruda ama unaishi Kibera, hawataki kujua. Wanataka all of us Kenyans, let us make Kenya great. Let us make Nairobi work. Sidio? Let us live with one another. Let us honor one another. Let us love one another. Now I declare the peace of God that surpasses all human understanding upon us, upon our businesses, upon our families, and upon this nation. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Tunaenda kuimba wimbo halafu tuashe kando, then tutaogeleshwa kidogo. Lakini kwa heshima, nilihusu ni diary ya nini? Ningetaka niko na anniversary. Nimehubiri Nairobi hii miaka 18 kwa huduma inaitwa Prayers Beyond Boundaries. And I will be 18 years on 18th of August. Nimehubiri kama pastor now nikiwa na kanisa. Church started now 11 years. Na nita celebrate 11 years on 18th of August. Kwa sababu niko beyond boundaries. Kanisa zote Kenya zikiletwa pamoja. I am under there. And me, I go to every church. Ningeomba na nyinyi munitebele. At 10 a.m. August 18th. 10 a.m. We will celebrate the anniversary. Ona nyemwele guy, thank you for wagojiri. Please promise utakuja. Please promise utakuwa unaniombea. Na wapenda sana, I'll never give up praying for you. I'll never give up for Kenya. You are blessed and favored. Thank you, leadership, kwa kunialika hapa. Thank you, Mwesh, kwa kunialika. Let us sing together. Karago, watu wanataka kuiba na wanasema uibe na wao. Okay, for the sake of mutu mwenye angetaka kujua kanisa iko wapi, tuko kwa hema kubwa, lakini tutatoka kwa hema juzi. City Primary, Fig Tree. Munaona stage ya Fig Tree? Hapo Fig Tree, Murango na rodi hapo, tunaingiri hapo Fig Tree, kuna City Primary School. City Primary School, uko dani. Ukigia huko dani utakuja chachi kwa huko ni mimi nakuaga mchugaji huko na ninapenda watu. Na huyu mjamani mmoja wenu hapa anakuaga security yangu na anafanya kazi huko. Niko na kijana wangu wa KK yuko wapi? Mbuni wa mkono. Yule mnaona ule anafanya kazi huko kwenu. Area hiyo hapo na ni mshirika kwetu. Vitu zake zote zilichomeka. Zote huyu. Ziliibiwa zote. Mambo ikaenda hivyo. So we are giving hope, hata mimi mwenyewe nimeguzwa. Sababu sasa huyu atatoa taivi kweli. Tatoa sadaka kweli. Hata toa. Tumeguzwa wachungaji, tumeguzwa. And so Karago, ateoke mwine. Na gaikata kikuwa nilia wekiri ya ireba. Tawayo. Kalibia hapo. Yeah, yeah,
Okay, Karangu, unasikia vile wanasema. Ebu gojeni kidogo. Sasa juu tumeomba na tunaendelea tu kumalizia. Na waheshimiwa wako hapa. Na governor najua kuna masikio yake iko huku. Na hata rais na wale wengine. Juu tumemaliza kuomba na hawa hawana stock. Wataanza namna gani? Hawana hata duka. Wataanza namna gani? Ni ngumu. Sasa lazima nyinyi waheshimiwa mko hapa. Hawa ni watu waliwapatia kura. Kweli. Si waliwapatia kura? Mimi niliomba. Mimi kazi yangu ni kuomba. Na kuomba tukatokea, si ndio? Lazima watetewe kwa sababu si tumeomba that all things are possible. Si ikuwe possible wakitutetea. Watete na huko. Wakikataa kuteta na huko mimi nitaenda kuteta. You know why? Kwa sababu they need to start off. Mudumio wake na huko mahakakuri hiyo. Uwezi enda nyumbani wabia watoto. Wagojiri ameomba, raleni salama. Tumeomba, shule haitalipwa. There has to be a way out. Kuna mahali mnaenda kazi? Ni hii? Mwige kwa hii building ingine? Watu wengi hawana pesa ya stock ili waweze kuanza. But is there a God who can turn the hearts of our leaders to him? Jesus! Talk to them, change their hearts, amen, that they may stretch their hearts in Jesus' name. Ore gwa roho akiuga ati ukiuga nini uguo jigwa roho wa roho ko jiraga atiri ri tutana ina ri tutana ina ri kabla hata tujaimba na tujakisha hizi kados waheshimiwa wetu wako hapa, si ndio? Na hawa ndio sauti yetu. Hawa wanaweza fikia governor, wanaweza fikia deputy president, president himself. Na wanaweza tu tushikiria, si ni ukweli? So kwa heshima tu nilikuwa na waomba, tuwape nafasi kidogo. Lazima waongee. Watuambie the way forward. Watusalimie, alafu unajua hata leo, fanya tumesupport hawa wenye wameachwa, hata wao wanaweza tu uamua. Unajua? Waongeze hata kakitu. Si kama ile wakati walikuwa wanaomba kura, saa hizi wanalipwa. Unajua sitaki kuongea sana. Kuangalia wasiturushie mawe. Lazima, lakini si ni ukweli, si wako na kitu? Hawafai kutuacha hivyo. Hata ni kama ni kitu kidogo. Mheshimiwa Mwago ni rafiki yangu sana. Na, unajua, na mimi najua hawezi akatuacha hivyo. Si ni ukweli? Amen. Watusalimia tu kidogo. Hata afadhali, unajua ukipata hata kama ni hiyo ya deposit. Hata uingie nyumba. Ujue mimi niko na deposit saa hii naenda kuanza biashara. At least ina make sense kidogo. Si ni ukweli? So kwa heshima naomba tu tusonge nyuma kidogo ama tukuje hapa kama tu tumesimama. Alafu my brother, Karagoi tu kidogo tu 1 minute. Waweza kuwa uko hapa, najua niulize ile ya mchungaji. Yeah. Na ungetaka kuokoka, upate wokovu ndani ya maisha yako. Inua mkono. Mheshimiwa Kwenye, Mheshimiwa Mweje anakuja kuokoka. Akuja. Unafanya hivi. Amesema ameokoka. Ahonoka ganyo na anyo nale. Akiniona anaokoka. Nikitoka hapo anasahau. Is your name written in the book of life? Tunaokokanga when we confess our sins. Tunapokea wokovu wa Yesu. Then we walk with Jesus. Yeah. Desire to receive salvation and walk with Jesus. Sema sawa. Sawa. Thank you so much. Unasema aje? Nilikuwa nasema hivi. Mheshimiwa Mwago. Na Mheshimiwa Mwenje. Na Mheshimiwa Kwenye hata saa hii akipigia governor saa hii. Amwandikie tu ka message niko bus station na kumeshikana kidogo. Si hata act. Ama tu promise kesho. Unajua sasa nampea ID. Kama ni mimi. Lakini hata kama hiyo ID sana najua Mheshimiwa Kwenye hawezi kosa kitu ya kutuambia. Heshima nataka kumwalipa. Rafiki yangu sana, Mheshimiwa Kwenya, atusalimie.